Nuhakikisha pesa ya biza itumiki vibaya. Through ku set goals sana sana. Una set goals, maybe yearly. Alafu niko na saving plan yenye nafanya. Apart from that, nina refund pesa ya biashara. Alafu kuna banking system. Ile nikisha uza kuku, nikisha jilipa, iyo pesa ingine na bank tu. Juenye mujua, hakuna place ingine neza tuwa do. Hii pesa kiasi miu kwa nayo, musive kwa machama. Kama kuna chama miu lipia, maybe tao kila Sunday. Juko na watu 15, miupata kitu ka 15k, naongezea vitu. And then pia juu niko na account ya Coop, muweka so kila siku. So unapata hata kama sina do, unapata hii do ya chama iza kama. Lakini hapa katikati nadai kuongezea kitu. Kuna place at least neza tuwa pesa, niongezea hizi stuff miutaka bado. And then pia, miu kwa na maarifu. Time niko star kwa uni okolea do. Profits zikingiana na rudisha hii do. Juu at least pia bado next time nikikwama nikadai help. Pasikose kunisaidia. Kutani idea yangu into business, nilianza kufikiria sana. Actually sikuwa nalala. Nawaza tu business in my mind. Nilienda nikafungua account Equity Bank. And now that is where I started now saving. Ndio sasa nilianza kusave pole pole. Nikaona niko na 30,000. Nikasema sasa nitaenda ninunue vitu za 19,000, then 11,000, wacha niweke pending kidogo. Nikaenda kwa mafrenzi wangu, nikawauliza na hizi vitu huwa mnatoa wapi zenye walikuwa wanauza. Hapo sasa ndiye alinielezea mali wanatoa, nikajua basi. Sasa mambo imekuwa sawa. The following day nikaenda hapo, nikanunua vitu za 19,000, nikakuja nazo. Ina business lazima ukitaka kukua mjanja, ile design ukishapata kidogo chako, unaingiza kama ni chama, unaingiza zile pale ma saving, utapata end of the month, unapata maybe chama moja na kutopia 2K, ingine na kutopia 3K, ukiunganisha hivi, hapo itakuwa umepata at least imeboost business yako.